Asanti sana naibu laisi. Nikubalie nifusingatie itifaki zilizowekwa. Viongozi wa kanisa na ombolezaji wenzangu na wazazi. Siku ya leo nimekuja pia kuomboleza na familia ambao wamewashwa na watoto wao. Your Excellency sir, having gone through the process, having lost my firstborn son through an accident, I can tell you it is very painful to stand here and watch the 21 caskets here before us. But to the parents who've lost their kids, I want to tell you there is a God who heals, and there's a God who's going to come through for you. There may be many questions that we're asking right now, but as I've been said before, God might not answer the questions, but through prayers and supplication, God will come through for you. Kwa hivyo, naibu laisi, mimi sitaki kuwa mrefu kwa maneno, leo ni siku ngumu sana, nina seneta mwenzangu, ambaye pia amekuja, naomba asimame seneta wa kutoka eneo gatusi la Kitui, seneta Enoch Wambua. Kwa hayo mengi na mashashe, waliashwa na familia zao, poleni sana, Mungu awafariji. Asante sana. Asante sana, seneta wetu, pia nikitamu.